Barakatuhu karibu katika anashid leo ikiwa ni ijumaa ambayo ni moja katika sikukuu katika kalenda ya kiislamu ambapo tunapata nafasi katika kipindi chetu cha leo kukumbushana mema na kukatazana maovu jina langu ni abdurazak ngutia leo siko na mwenzangu al fatma yaub kwa sababu ya dharura lakini inshaallah wiki ijayo tutakuwa naye pamoja tutajumuika naye katika kipindi chetu ili tuendelee katika kile ambacho ni adha baina yetu leo ni ijumaa ambayo ni tarehe ihiri nmoj mwaka wa, uh, wa 1445 ikiwa ni mwezi wa rabi ul awal ambayo itakuwa ndio moja katika siku za kukamilisha mwezi wa rabi al-Awwal. awal kabla hatujaingia katika mahojiano yetu ya leo ningependa kuarifu kuwa, kuwa, kuwa unaweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa facebook ambao ni at anashid 54 na vile pia katika ukurasa wa facebook wa stesheni ambao ni at, uh, at Y254 channel nami napatikana kama at kamaabduraza katika mitandao yote ya kijamii inshallah waweza kutuma salamu waweza kutuma ujumbe wako wote ambao nao na pia waweza kuuliza maswali na inshallah titi kuwasiliana na kujibu maswali yako kadri ya uwezo ambao allah wa ta'ala atatuwezesha kabla hatujaingia katika mahojiano yetu ya leo na kipindi chetu cha leo ningependa kufahamisha kuwa moja katika habari ambazo tunazo katika hijaz ni kuwa uh, nafasi za mahujaji kusafiri kutoka nchini kenya imeongezeka kutoka uh, alfu sita mpaka idadi ya waja alfu kumi ambao wanaweza kujisa, kujisajili na kuingia katika mikakati ya kujiandaa na ibada ya haj mwaka ujao ambao ni mwaka ishirini na hata ijapokuwa kuna ongezeko hili la idadi ya watu ambao wanaruhusiwa kuenda katika uh, ibada ya haj kuna mambo kadhaa ambayo yameweza kufanyika u uh, wameweza kusema kuwa uh, wanajihusisha wana katika shughuli hii pamoja na wakala ama maejenti ambao wanafanya maamuzi ya kuweza ku, ku limit ama kudhibiti idadi ya watu ambao wataweza kuenda katika ibada ya haj na itakuwa ni watu 45 kwa sababu ya changamoto za kiuchumi tukiangalia katika uh, masala mengine uh, kundi ama chama cha maimamu na wahubiri nchini kenya cipk imeweza kukashifu na kupinga vikali sana jinsi qurani zilivyoweza we kuchomwa katika nchi ya uholanzi katika mji wa the heg na ilifanyika katika uh, mbele ya mba ambazo ni za nchi za kiislamu na, na wameweza kuzungumza katika mji wa nairobi uh, na ni tukio ambalo lilifanyika katika siku ya septemba mwezi, mwezi septemba tarehe 24 siku ya jumamosi na imeweza kufanya waislamu wengi sana duniani kugadhabika tukiangalia katika mambo mengine ambayo yanahusika katika vichwa vya habari haswa kile ambacho tumekuandalia katika hijazi leo hii ni kuwa wakili mkuu nchini kenya justin muturi amehimizwa sana kuwapa ku, uh, of of kenya kutekeleza uh, matakwa yao na kutekeleza mambo ambayo wanafaa kutekeleza katika nchi ya kenya na kufanya kazi yao bila, ku, bila kuwa na misukosuko yoyote na hili jambo limehusisha watu kadhaa ambao wamesema kuwa ijapokuwa commission of kenya imepatiwa nafasi ya kutekeleza kazi nchini kenya bado hawajaweza kufanya chochote hawajaweza kuanza kazi zao kwa sababu ya ku, kwa sababu za kupata changamoto katika kuendeleza shughuli zao handio mambo ambayo tumekuandalia katika uh, hijazi ya, ya anashid leo hii wiki hii na ningependa kukumbusha pia waweza kuwasiliana nasi katika kipindi chetu na inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako bila kupoteza wakati ningependa kwanza nikutanabihishe kuhusiana na mada yetu leo kwa sababu ni lazima na ni vyema kwa waislamu kuweza kukumbushana mema na kukatazana maovu na leo hii tutakuwa twazungumzia kutunza amana kwa mujibu wa hadithi ya bwana mtume muhammad sallallahu alaihi wasalam aliwahi kusema kuwa sote tuna kile ambacho tunafaa kukichunga na kila mmoja wetu atakuwa ni mwenye kuulizwa kuhusiana na kile ambacho anapaswa kukichunga kabla hatujaingia katika mjadala wetu wa leo pia ningependa kukufahamisha Sheikh ambaye tuko naye katika studio leo hii anafahamika kama shekh rashid salim ambaye ni imam na pia ni mwanazuoni wa kiislamu na tumekuwa naye katika kipindi um, kwa muda mrefu sana si mgeni japo akija hapa ni mgeni twamkubalia wa rahmatullahi wa wabarakatu wa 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 karibu sana katika kipindi chetu cha nashid tena ili tuweze kukumbusha na mema tufurahi sana kuwa nayo leo hiinam na, shekh ningependa tutazame makala kidogo lakini kabla hatujaingia katika kutazama makala ningependa tufafanue naam. amana ni neno hmm. la kiarabu na kwa yule ambaye si mwarabu Mm -hmm. na pia kwa wale ambao si waislamu na pia kuna baadhi ya waislamu ambao hawafahamu neno amana linamaanisha nini mm -hmm. ningependa ufafanue katika misingi ya kidini na, ki mm -hmm. na pia katika muktadha wa kilugha amana ni nini haswa shekhbimhmarah baada ya kumshukuru allah subhanahu wa taala na kumtakia rehma bwana mtume muhammadin salllahu alaihi wasallam <coughs> katika kulieleza neno hili la amana amana ni neno ambalo la kiarabu <coughs> na limechukuliwa likaja kutumika pia katika maneno yetu ya kiswahili <coughs> kwa hivyo yeyote mahali popote alipo akisikia neno amana anaelewa ana kwamba amana iko na fungamano na uaminifu Aha. uaminifu ni mtu kuwa mwazi na mtu kuwa mkweli katika kile ambacho uh, yuko nacho au lile jukumu ambalo amepewa na, na uh, kama waislamu jukumu kubwa la kwanza ambalo tumepewa ni jukumu la mwenyezi mungu subhanahu wataala hmm. katika ibada zake hii E, mwanadamu au mwislamu hasatan lazima akuwe mwaminifu wakati ambapo anachukua katika kufanya ibada hmm. za mwenyezimungu subhanahu wa taalasheh ningependa kuuliza amana ni nini haswa ukitafsiri katika lugha ya kiswahili ama kiingereza je mm -hmm. uh, amana ni trust ama ni nini haswa nam tunaweza tukasema katika lugha hii nyingine ulioitumia kwamba amana ni trust Na. mtu kuwa mwaminifu kwamba chochote ambacho kitakuwa kimeingia kwake atakitunza vile ambavyo ametakiwa awe ni mwenye kukitunza Ayu. Na, Sheikh ningependa tushikilie hilo wazo papo hapo kwanza kisha tutarejea. Kwa sasa ningependa mtazamaji pale nyumbani tuweze kutazama makala ambayo tumeandaliwa leo hii kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo ni amana. Na jinsi Sheikh alivyosema ni kuwa amana ni jambo ambalo Muislamu anafaa kutimiza. Kama umepatiwa kitu umshikie mtu au umwekee mtu ama, umweke ama jukumu lolote ambalo unafaa kutimiza basi kama Muislamu tunapaswa kuhakikisha tumetimiza. Bismillahit ta'ala ningependa tuingie katika kutazama hayo makala ambayo tumeandaliwa na Al-ukht Iman. Kisha inshallah na kutunza amana katika dini ya kiislamu ni jambo la kimadili ambalo linapewa umuhimu mkubwa amana au wathfa katika lugha ya kiarabu inaweza kujumuisha vitu vyovyote au majukumu ambayo mtu anaweka kwa mwingine kwa uaminifu maelezo zaidi juu ya jinsi uislamu unavyoainisha na kusisitiza umuhimu wa kutunza amana ni kama vile misingi ya kiislamu katika uislamu amana inachukuliwa kama moja ya misingi ya madili waumini wanafundishwa kuwa waaminifu na kutimiza ahadi zao wanapowekewa amana hii inatokana na mafundisho ya mtume mohammed rehema na amani ziwe juu yake na quran. maelezo mengine yanapatikana katika mafundisho ya quran quran inasisitiza umuhimu wa kuwa mwaminifu na kutunza amana kwa mfano sura anisa haya ya 58 inasema hakika mwenyezi mungu anakubaliana na wale wanaosema hatuamini chochote ila tulichokitimiza kwa amana na kushuhudia kwa uaminifu hadidhi za mtume Muhammad rehema na amani ziwe juu yake zinaeleza kuhusu kutunza amana moja ya hadidhi mashuhuri inasema mwislamu ni yule ambaye watu wanajihisi salama kutoka kwa ulimi wake na mikono yake na muumini ni yule ambaye watu wanajihisi salama kutoka kwa mali yake jambo lingine muhimu la kuzingatia ni kutoa amana kwa wamiliki wake katika uislamu ni jukumu la kutoa amana kwa mmiliki wake bila kujali ni kitu gani hii inamaanisha kuwa mtu anayewekewa amana hana ruhusa ya kuitumia au kuitumia vibaya na anapaswa kuirudisha kwa mmiliki wake kwa wakati unaofaa kutunza siri na uaminifu ni mojawapo ya njia za kutunza amana amana pia inaweza kuwa katika mfumo wa siri za watu mtume mohamed rehema na amani ziwe juu yake alisema kila mwislamu ni amana kwa mwislamu mwenzake kwa ufupi katika dini ya kiislamu kutunza amana ni jambo la kimaadili ambalo linahimizwa sana kufanya hivyo kunachangia ujenzi wa jamii yenye maadili na kuaminiana na ni sehemu muhimu ya misingi ya imani ya kiislamu DJ Andy, sipandi shukran sana al iman kwa kutuandalia makala hayo na kutuelimisha kuhusiana na mafungamano ya, ya amana na pia amezungumzia mambo ambayo yanahusika na jinsi machimbuko ya kuelewa amana Shaka ningependa tuanze kuzungumzia kwanza aina za amana ni zipi haswa rahim aina na sampuli za amana no, hili ni swali ambalo labda mwenye kulijibu anaweza kuwa na mitazamo tofauti e, kwa upande wangu mimi aina za amana naweza sema kwamba ni mbili mm -hmm. amana ambazo mola subhanahu wa taala ametutaka ni wenye kuzitunza na. na amana ya kwanza au sampuli ya kwanza ya amana mm. ni e, amana ambayo ni ya kiibada na. أمانة أما من يكي عبادة تليزو سبحانه وتعالى أيوة. مالا سبحانه وتعالى أنا تنبيه القرآن الكريم إن عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبينا أن يحملناها وأشفقنا منها وحملها الإنسان mm -hmm. سيسي تليزي أمانة كتك كوامبينغو وأرضنا مليمة زواتي كوا سباب يوزيتوا أمانة mm -hmm. zikakataa kuibeba amana kama ile lakini mwanadamu akawa ni mwenye kuichukua ile amana ayo. ni amana gani hiyo ni amana ya dini mm -hmm. mwanadamu ndio ameweza kuichukua amana ambayo allah subhanahu wa taala alipeana kwa milima mbingu na eh, kwa mbingu na ardhi na, na milima na. zikakataa kwa sababu haziwezi ikawa mwanadamu ni mwenye kuichukua amana kama hi. hii hii ni sampuli ya kwanza sampuli ya pili ni amana ambayo mimi kama mwanadamu au wewe kama mwanadamu umekabidhiwa na mwanadamu mwenzako Ayu. ambapo ni amana tuliwadairi mm -hmm. e, katika vitu ambazo tunapatiana au vitu ambavyo tunapokea sisi hii e, pia ni sehemu katika amana au ni sehemu ya pili katika amana miongoni mwa amana ambayo inaingia baina yetu sisi binadamu ni amana ya kimaneno na hii hizi ndizo sampuli mbili za, za amana ambazo kwa ujumla zinaweza zikaingia pamoja na zile sampuli zingine ambazo labda huwa zinakuja chini na zinazungumzwa na baadhi ya, ya ulamaa labda uaminifu katika kazi uaminifu katika ulimi wako bina, binafsi uaminifu katika majal au katika nyanja tofauti tofauti mm -hmm. lakini zote marejeo yake zinarudi ima amana katika ibada au amana katika wadai nah. Sheikh umetaja kuwa ibada ni amana ambayo allah subhanahu wataala ali, aliwahi kuitwika katika uh, mbingu, mbingu, mbingu na ardhi ili ziweze kuitunza ku ile amana lakini zikawa haziwezi na mwanadamu ndiye akaweza kuitunza akikubali ile amana shekh moja katika amana hizi ambazo naona allah subhanahu wataala amemkabidhi mwanadamu ni alquran No. na katika moja katika aya za qurani allah subhanahu wataala anasema kama angeichukua qurani na kaishusha katika mlima basi ule mlima ungetikisika na kuvunjika vunjika kwa sababu ya hofu ya allah subhanahu wataala no. katika moja habari ambazo tumekuwa nazo wiki hii katika hijaz no. imetokea habari kuwa nchi ya uholanzi the netherlands no. No. kuna uharibifu ambao ulitekelezwa wa quran no. na ni jambo ambalo si geni limekuwa likifanyika katika nchi kadhaa katika bara barauropa no. shekh hiyo ni amana ambayo waislamu tumepewa no. kama waislamu tukiona kuwa qurani inachezewa no. inaharibiwa mm -hmm. tunaweza kutunza amana hii kwa njia gani naam shekhbismlarahmanrahim no hili ndugu yangu eh, ni tukio katika matokeo ambayo ni ya kusikitisha katika maisha yetu Aywa. na mbali na kwamba ni, ni matukio ya kusikitisha kwetu sisi kama uislamu na kila mtu ambaye yuko na na heshma anaheshimu ile imani na dini ya mwingine tukio kama hili hmm. litamsikitisha lita lakini bila shaka kuna malengo ya wale ambao wameandaa wame na kuorganize tukio kama hili kuweza eh, kuweza kulifanya kuna malengo nyuma yake kwamba malengo ni wewe ambaye ni mwislamu na mimi ambaye ni mwislamu tuweze kupatwa na ile jazba tuweze kupatwa na ile jazba na tukipatwa na jazba na ule wivu wa dini yetu pamoja na Qur'ani mm -hmm. basi tutakwenda kureact no. reaction ambayo tutakuwa ni wenye kuileta ndio itakuwa inaangaliwa mm -hmm. hawa wanareact namna gani kwa sababu sisi ni kuichoma tu Qur'ani na Qur'ani ni makaratasi tu yale ambayo yanaweza yakaprintiwa hata bilioni 1 hata misafafu bilioni 1 mm -hmm. sasa mbona wanareact namna hivi kitu cha muhimu hapa kutusisi kama Uislamu ni kuwa na na hikma mm -hmm. na kuwa na busara na kulichukua jambo kama hili kwa njia ambayo inafaa na kuliadres jambo kama hili pale ambapo panafaa mm -hmm. wale ambao wamekwenda kushughulika na kuandaa Eh, tukio kama hili la, ku, la kuichoma qurani kwa sababu bila shaka ni watu ambao wameandaa tukio kama hili mm. si mtu mmoja ilikuwa ni grupu la mm. watu na wakajua waka identify mahali ambapo wataenda kufanyia tukio kama hili mm. kwa hivyo ni kuweza kutumia njia ambazo ni za kimawasiliano mm. ili uweze kujua ni nini ambacho kimewapeleka kime, kime haswa watu kama hawa kufanya hivi bila shaka twajua ni uadui baina yao na qurani ni uadui baina yao na sisi kama waislamu tumetamka la ilaha illa llahu muhammadurasullah wa na wanatafuta lolote ambalo wataweza ili kuweza kuamsha hisia za waislamu na jaziba za waislamu ili kuweza kuchukua Salaam. au kupata kile ambacho wanaweza kakitoa katika dunia kwamba waislamu wani wabaya waislamu wako hivi waislamu wako hivi lakini sisi kama waislamu ambao tunaelewa kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala amechukua jukumu Naam. la kuweza kuihifadhi qurani kwamba vyovyote watakavyofanya allah tabarak wataala atahifadhi qurani na sisi pia ni jukumu letu kuweza kuonyesha kutoridhika kwetu kwa kuzungumza Naam. kwa kile ambacho kinafanyika Naam. dhidi ya qurani na uislamu nashekh anaweza tokea mtu akasema kuwa kuna kauli ambayo umetaja nadhani yaweza kuwa ni aya ambayo allah subhanahu wa Ta'ala anasema ni sisi ambao tuliiteremsha qurani na ni sisi ambao tutailinda ile urani tutaihifadhi ile qurani na ukiangalia katika upande mwingine hadithi moja ya mtume muhammad sallallahu alahi wasallam aliwahi kusema man raa minkum munkara flyughayiru no. biyadih no. wain lmystatifabilisani wilystti no. Wa fabiqalbi no. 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 yule ambaye anaona shari katika jamii no. basi anapaswa kukiondoa kile ambacho kina, kina mkera kwa kutumia mkono wake no. na vile vile pia kama ha, hataweza kuondoa kwa mkono wake basi alizungumzie na alikashifu ni kauli ambao umetaja no. na pia akasema pale mwisho kama hataweza kukizungumzia na kukashifu kile ambacho kinakera basi Achukia. akichukie kwa moyo wake no. kisha mtume muhammad wasallam akakamilisha kwa kusema mm -hmm. wadhalika adafu liman no. yani sasa hicho cha mwisho cha kuchukia no. bila kutekeleza kwa mkono na bila, kwa ku, bila kukizungumzia kile ambacho kinakera no. basi itakuwa ni uh, udhaifu wa no. Sheikh kwa yule mwislamu ambaye anaweza akapandwa na jazba no. akasema qurani haiwezi ikachomwa na mtume muhammad salllahu alehi wasalam alisema kuwa ni udhaifu katika imani no. kuchukia tu mm -hmm. hali kuna viwango vingine vya imani no. vya kukashifu na vya kuondoa kwa mkono no. mwislamu kama yule waweza kumsaidia vipi kufahamu na kuelewa jinsi anavyofaa ku katika wakati kama huu um... <coughs> bila shaka muislamu ni mtu ambaye amekuwa eh, amekuwa na mwenyezimungu subhanahu wa taala na eh, mazungumzo ya bwana mtume muhammadin salllahu alihi wasallam hadithi uliyoitaja imetaja ime hhu maratiba alinkar sehemu tatu au daraja tatu katika daraja ambazo mtu anaweza akazuia munkar daraja ya kwanza ni kuzuia kwa mkono mm -hmm. kuzuia kwa mkono mtume sallah alaihi wasalama yeye ndiyo mzungumzaji wa hadithi kama hii na yeye ndiyo aliyetufundisha namna ya kuzuia kwa mkono tunaelewa katika historia ya bwana mtume salllah alh wasalam alipokuwa maka Ayo. ni mengi sana ambayo alifanyiwa mtume salatu wassalam mambo ya maudhi yeah. mengi masia ambayo alikuwa anayashuhudia yeah. lakini mtume sallh oh. lh wasalam katika hali kama ile hakuweza kutumia mkono mm -hmm. hakuwaambia masahaba radiallahu anhum wawe ni wenye kutumia mkono Ayu. hata mtume alahi wassalam alipofika katika ardhi ya madina mm -hmm. alipokuwa sasa serikali dola imesimama nah. yeye ndio eh, kiongozi wa dola kama ile bwana mtume alaihi salau wassalam kuna baadhi ya mambo ambayo mtume saasalama alikuwa akiyazungumzia anaona mm. haya ni mambo ambayo yanafanyika Ayu. lakini nani ambaye anayafanya mm. lengo lake ni nini mtu kama huyu lengo lake ni kugonganisha kati ya watu ambao wametamka la ilaha illallah Naam. mtume wasalam hatumi mkono mtume alhiasaa anatumia nini anatumia maneno Naam. katika eh, swala zima ambalo mtume sasalam alikwenda kukabiliana nalo katika iakudili na wanafi hmm. mola subhanahu wataala alimteremshia aya nzima hmm. akimwambia jahidi lkufar walmunafiin hmm. amri mmoja jahidi l kufar walmunafiin hmm. lakini hawa wanafiki hmm. hakuna mahali katika historia kwamba mtume sal so, so. wsaam alisimama kwa upanga kuwapiga wanafiki hmm. kwa sababu wale walikuwa ni wanafik wanapritendi kuwa katika dini lakini hawapo katika dini unaona hmm. wako upande mwingine ule sasa Eh, lazima muislamu aangalie kwamba hapa ambapo mimi nataka kutumia mkono natija itakuwa ni nini Aa. ikiwa natija ni mbaya zaidi kuliko hili ambalo limefanyika Na. basi muislamu anaambiwa asiwe ni mwenye kutumia mkono mm -hmm. kwa sababu kuzuia madhara ni muhimu zaidi kuliko kuleta nini mm -hmm. kuliko kuonesha kule kuku, kutoridhika kwako wewe mm -hmm. kusema kwamba nimeambiwa nitumie mkono na. lakini baada ya kutumia mkono madhara yatakayokuja ni, ni makubwa zaidi ambayo umma mzima hawawezi kuyazuia naam na, na, mshuk. na, mshuk, na kauli ambayo unapata katika kile ambacho umekisema ni kuwa allah subhanahu wa Ta'ala pia katika qurani anasema in sabirin sio Sa. na vile vile pia wenye wenye subra pia wanapaswa kupewa bishara njema kwa kauli ya allah Ta'ala kingine ambacho ningependa tuzungumzie ni kuhusiana na jinsi ulivyosema kuwa ibada ni na. moja katika amana ambazo wanadamu wamepewa no. na mara nyingi sana ukiangalia uislamu unazungumzia mahusiano matatu uhusiano baina ya allah subhanahu wataala na uhusiano baina ya mja na nafsi yake mwenyewe no. na uhusiano wa tatu ambao ni uhusiano baina ya mja na mja ningependa no. tuzungumzie mifano ya amana ambayo no. inaweza kutokea baina ya mja na mwenzake no mifano ya amana ambayo inaweza ikatokea baina yetu sisi binadamu no. mifano ni mingi mm. na sisi kama waislamu siku zote mm. tunaongozwa na bwana mtume muhammadi sallallahu alaihi wasallam wasalam no. mtume alaihi salatu wassalam no. wakati kabla hajapewa utume no. wala hajajua yeye mwenyewe kwamba atakuwa mtume watu wa makka walimuita alamin al mwaminifu no watu wa makka ambao walikuwa katika itikadi na bilif ambayo ilikuwa kinyume na allah subhanahu wa taala mm -hmm. lakini walijua kwamba baina yetu pamoja na tabia hizi ambazo sisi tuko nazo huyu muhammadi ni mwaminifu mm -hmm. walikuwa wakimpelekea amana zao vitu vyao ambavyo ni vya thamani mm -hmm. ili aweze kuviweka bwana mtume sal so, so. l wasalam no. na mtume alaihi salatu wasalam aliweza kuviweka e, vitu kama vile mm -hmm. amana kama zile aliweza kuzihifadhi na kuzitekeleza Ayu. mpaka alipopewa utume muhammad salh so. alaihi wasallam na makuraishi wakaanza kumpiga vita mm -hmm bado kuna wale ambao walikuwa wakimpelekea amana zao bado wanampiga vita wanampiga vita. vita si kwa sababu yeye yuko na tabia mbaya wanampiga vita si kwa sababu yeye ni mtu ambaye eh, hajali chochote ambacho kitapita mbele yake wanampiga vita kwa sababu ya kile ambacho anakizungumza hmm. bwana mtume salllah alih wasalam wao kukatazwa kuto abudu masanamu wamwabudu allah subhanahu wataala hii ndio ilikuwa sababu ya wao kumpiga vita lakini hawampigi vita kwa sababu ya tabia mbaya hawampigi vita kwa sababu amekosa kuwa mwaminifu hawampigi vita kwa sababu ya mambo ambayo ni ya kiakhlaqi akhlaqi no. yake mtume ilikuwa pale palepale mm -hmm. na hata wakati ambapo tutamuua mm -hmm. mtume chiniwakasma tutamua no. wassalam alipopewa amri ya kutoka makka mm -hmm. kwenda madina bado amana kama zile zilikuwa katika nyumba yake mimi na wewe na mwislamu ambaye mwingine pale nje ambaye anatutazama mm -hmm. labda tungelikuwa na second thought. Mm -hmm. vipi kwamba madamu hawa watu wamenifikisha hapa waliponifikisha mm -hmm. sasa na mimi wacha ni watiadabu mm -hmm. hizi amana zao zote nizikusanye weka kwa gunia kwa mfuko usiku usiku nazo nini <laughs> naenda kuanza maisha kwa sababu ameniharibia maisha na. hapa katika katika mji wangu lakini mtume sala sal hakofanya hivyo alimwambia ali bin abi talib njo ulale katika kitanda changu mm. hii ni amana ya fulani hii ni amana ya fulani hii ni amana ya fulani mimi nimeogopa kuwarudishia amana zao kwa sababu watakuwa na shaka mm -hmm. kwamba je yeah, vipi kwani ndio natoroka ama nini na sasa kabla wakuwe na shaka kama hiyo alii hizi ni amana za wenyewe utawarudishia mimi nimeenda nilikuamrishwa na allah subhanahu wa taala niende sasa hii ni, huu ni uaminifu baina yetu sisi binadamu eh, baina yetu sisi binadamu umenipatia nikapokea lazima niwe ni mwenye kuchunga kile ambacho umenikabidhi kama namna ambavyo umenikabidhi na nikukabidhi kikiwa kiko salama kama namna ambavyo nimekipokea. Naam. Naam, Sheikh. Sheikh ningependa tuzungumzie moja katika mambo ambayo yametokea katika hicho kisa ambacho amekizungumzia cha mtume Muhammad Naam. wakati ambapo alikuwa anapaswa kuondoka alikuwa bado ana amana za watu Naam. na akamwamini ali Naam. ili anhu aweze kuwafikishia wenye amana zile amana ambazo alimpatia mtume Sheikh kauli ambayo unapokea hapo ambayo ningependa tuzungumzie ni kauli ya yule ambaye amepewa amana no. na akaambiwa fikisha kwa fulani tuchukue mfano wa mtu ambaye anapaswa kufikisha amana no. kiwango ambacho hakifahamiki kwa yule ambaye anafaa kukipokea no. akaja mtu akamwambia kuna dhahabu kiasi fulani Zah. na kukabidhi wewe mm. naenda ukamfikishie kisha we ukifika njiani kwa sababu wajua yule hajui ni kiasi kipyi ambacho anafaa kupokea cha dhahabu ukaamua ku ukajepa kidogo bakina yako pia piaukajitengea kia. kiasi chako ukamfikishia Na. naye kiasi labda robo ama ndiyo. robo tatu ama nusu mm -hmm. ni jambo gani ambalo tunapaswa kulizingatia katika kufikisha amana ama katika moja katika adhabu ambazo mtu anazipata hili ndugu yangu ni jambo ambalo eh, lipo katika hmm. maisha yetu kama binadamu Ayu. na waislamu hasatan kwamba mimi nakukabidhi amana umpelekee ndugu yangu fulani yeye hana habari kwamba ni amana kiasi gani ambayo na. itamfikia na. au ni kiwango gani ambacho kitamfikia wewe niliyekukabidhi ndio unajua sasa kuona kwamba ah, mbona hiki kiko hivi nkikubwa hiki yule kwa hadhi yake hawezi kukipokea kikiwa hivi kamili lazima mimi nikiwa hapa katikati mimi Na na siku hizi huwa watu wako maneno yao anasema hata mimi ni katika amilin naam, naam. ni katika amilin kwa sababu yule alionituma mimi hajanilipa yule ambaye nampelekea mimi hajan. hata nilipa sasa na mimi wacha nitenge ni, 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 mgao wangu naam. hapa hapa katikati naam. kabla ya huyu alionipatia kujua na yule ninayempelekea pia kujua naam. sasa mimi nitakuwa niko hapo na bado nafanya s fisabili. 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 hili ni tatizo ndugu tatizo na tukiwa kama waislamu tunafaa kuwasikiliza mashekhe kwa yale ambayo wameyapokea kutoka kwa mtume sallah alaihi wasalam kuna hadithi ambayo katika kuzungumza kwako nimeikumbuka hadithi ipo katika sahihu lbukhari na hadithi kama hii kuna bwana ameandika kitabu akakiandika islahu lmujtama bado ameiweka hadithi kama hii mtume salllahu alaihi wasalama anasema katika watu waliokuwa kabla ya umma huu wa mtume sasalama kuna bwana aliuza sehemu ya ardhi iar sehemu katika ardhi alimuuzia mwenzake yule aliyenunua au yule aliyeuziwa sehemu hile ya ardhi alipokuwa anafanya ukulima Nama. akapata pale ndani katika ile ardhi kuna sanduku ndani yake limejaa limeja dhahabu anajua labda hii shamba mimi nimenunua kwa dirhamu tano mm -hmm. na hii dhahabu ni thama, thamani yake ni dirhamu mi1 mm -hmm. na ameipata katika shamba lake mm -hmm. ile transfe tayari ishafanyika isha huyu ameimiliki ardhi na ardhi imetoka katika milki yako wewe abdrazak mm -hmm. shaniuzia mime mm -hmm. lakini huyu ambaye amenunua na akapata ile sanduku ya dhahabu mm -hmm. akashindwa hii mimi haipo katika mgao wangu mm -hmm. Mm -hmm haipo katika mgoo wangu wala aliyeniuzia si dhani kama alijua kama kuna sanduku kama hiya dhahabu kwa hivyo si haki yangu mimi si akalichukua ya. sanduku kama lile akaenda mpaka kwa mwenye ardhi aliomeuzia akamwambia ndugu yangu Namu. ulijua kwamba ardhi ulioniuzia kuna dhahabu Namu. dhahabu ndio hii nimeipata Ayu. yule bwana aliyeuza akasema mimi nimekuuzia shamba na kilichomo ndani yake sikujua kwamba kuna dhahabu Namu huyu bwana alionunua naye akasema mimi mm -hmm. nilinunua shamba sikujua kama kuna dhahabu na ningejua kama kuna dhahabu mm -hmm. ningekuongezea bei ya shamba lako wakavurutana wale watu wawili mtume mm -hmm. mtumesaatambia so, so. walivurutana kimaneno mpaka wakaenda kwa hakim walipoenda kwa hakim bimana kadhi mm -hmm. wakampelekea kesi kama ile kadhi katika kuhukumu kwake mm -hmm alisema kwamba hii dhahabu hii hii mali yako wewe ambayo umenunua huyu aliyenunua akasema hapana mimi siwezi kuichukua kadhi atafanya nini akawauliza wale watu wawili je wewe uko na kijana hmm. kuna mko na watoto ambao labda tunaweza kuwaleta pamoja tuwaozeshe kisha tuwapatie zawadi ya hii bwana ya hii dhahabu ikawa wote hawana watoto Namu. lakini huyu mmoja akasema mimi niko na mjakazi wa kiume huyu mwingine akasema mimi niko na mjakazi wa kike hakimu akasema mlete mjakazi wa kiume mlete mjakazi wa kike tuwaozeshe tuwapatie dhahabu anze maisha yao angalia mtume saaa salam anavyotuonyesha ghayata upeo wa uaminifu Namu. katika maisha yetu sisi binadamu hivi ambavyo mtu labda anaweza akapunguza katika kile ambacho wametumwa ni khiana mm -hmm. na mwenyezimungu subhanahu wa taala la yuhibu lkhainin mm -hmm. hawapendi watu ambao wanafanya khiana katika mambo yao mtume s wasallam anasema katika maneno yake mm -hmm. addi lamana mm -hmm. ila manitamanak mm -hmm. itekeleze amana ifikishe amana kwa yule mtu ambaye amekuamini wa walatahudanhanak mm -hmm. na yule ambaye amekufanya khiana mm -hmm. e simfanyi khiana mm -hmm. pia tekeleze huo uaminifu kwa sababu uaminifu mola mm -hmm. subhanahu wataala ni tabia yake Ayu. allah tabarak ta'ala anatueleza katika qurani fallahuhairu Mwenyezi Mungu ni mtunzaji mzuri sana mm -hmm. kile ambacho kipo katika mikono yake allah tabaraka ta'ala allah tbarak wataala anakitunza na uaminifu ni katika tabia za wa salatu al mm -hmm. uaminifu ni katika tabia za manabia tumemwona mtumemuha tunaiona qurani allah subhanahu wataala anatueleza mm -hmm. khabari ya musa wa alaihi wassalam wa wakati musa alipokuwa anaenda madian akawasaidia wale wasichana wawili katika kunywesha au katika kuwapatia maji wanyama wao Naam na akawariliza akawambia nendeni nyumbani mapema nyinyi watoto wa kike msichelewe chelewe huku kuna watu majambazi Naam. kuna watu ambao nakiwa hawatai kuona mm -hmm. baadaye akiwa amekaa chini ya mti Naam. alikuja mmoja kati ya wale wasichana mm -hmm. akamwita akamwambia baba anakuita mm -hmm. akulipe au akupatie malipo ya kile ulichotufanyia alipofika kule mmoja ya wale binti wakamwambia babake mm -hmm. ya abat stajirhu inna khaira man istajarta alqawiyu lamin baba yetu tunakuomba tu Naam. hii kazi ya kuchunga hawa wanyama umpe huyu kwa sababu huyu ako na sifa mbili muhimu Naam. sana ambazo mwajiriwa nafaa kuwa nazo mm -hmm. alkawiyu kuwa nguvu Naam. huyu mtu ako na nguvu Naam. na huyu mtu ni mwaminifu hakuna kitu ambacho kitapungua au kitakuwa na kasoro Naam. wakati ambapo utampa majukumu huyu mpe hizi ni katika tabia za za manabii alaihm salatu wassalam na bado uaminifu ni katika tabia za wajawema waja wa allah subhanahu wataalaaseh ningependa tuzungumzie kingine na uh, wakati uh, makala yalikuwa anaendelea ukht iman ametaja pale kuwa kumrejeshea mtu No. kile ambacho alikuwa amekukabidhi no. umwwekee ni moja katika amana Shek, na hiki ni kile ambacho labda mtu amesafiri akakwambia aka thamani yangu hii ningependa ni nina sofa nina kabati nina vitu kadhaa ningependa uniwekee kisha nikija ningependa unipe no. Sheikh hilo tayari linafahamika naweza kusema ni self explanatory ningependa tuzungumzie kipengee kingine ambacho ni mbadala kidogo katika hilo kauli hiyo akaja mtu so. akaazima kitu fulani chombo ambacho angependa kukitumia Ndiyo. kisha ukamkabidhi akawa anakitumia mm -hmm. na wewe pia ukawa unahitaji kile chombo na. na bado yule bado anatumia hajatimiliza mat matakwa yake kuazima kile kitu no. Sheikh ukienda ukamwambia mwenzangu uskiza eh? mm -hmm. nilikuwazima kitu fulani ningependa unirejeshee kisha mm -hmm. akakwambia bado sijamaliza kukitumia no. Sheikh ambaye anapaswa kutekeleza amana kati ya watu hawa li, ni, ni, ni nani hasa <laughs> hili ni ni swala ambalo tunaweza tukaliangalia kiupana no, na tukiliangalia kiupana tutapata kwamba hali- si swala la mvutano naam wala haliwezi kuleta mvutano Aha. tukadirie kwamba sisi binadamu hmm. wala si swala la kukadiria Aywa. hili ni ainulyaqin mm -hmm. ni swala ambalo tunalishuhudia kila siku Aywa. maisha yangu hayajasimama mimi niko na Nikuna matarajio mengi ya kuwalea familia, ya kuilea familia yangu hmm. ya kuweka msingi mzuri katika familia yangu hmm. ili waweze kuja kuishi maisha mazuri hmm. lakini allah subhanahu wataala yeye ndio amenikabidhi uhai wa wangu hmm. na ule uhai umemalizika hmm. je mwenyezimungu subhanahu wataala atanichukua ama ataniongezea time ili kuweza kukamilisha yale malengo ambayo niko nayo katika familia La. niko nayo katika kujenga maisha La. bila shaka allah subhanahu wataala anatuondoa bila ya taarifa ya mm -hmm. aina yoyote ile kwa sababu mda wetu umefika nimekabidhiwa amana na mwenyewe mm -hmm. na ninajua kwamba mimi nilikuwa na hitaji kwa sababu najua hiki nacho fulani yuko nacho na. ili kiweze kunisaidia na yeye yuko nacho si kwa sababu ya kuweka kwamba ni fashon katika nyumba yake mm -hmm. au katika maisha yake mm -hmm. yeye mwenyewe pia ako na haja nacho mm -hmm. anakitumia mm -hmm. ikiwa haja ya mwenyewe imefika mm -hmm. katika kukitumia kile chombo ambacho umekabidhiwa mm -hmm. basi wewe tafuta mahali pengine ambako utasaidika mm -hmm. usimfanye mwenye chombo kama kile akawa ni mwenye kudhalilika ah usimfanye ni mwenye kudhalilika haifai kumdhalilisha mtu mm -hmm. na kile ambacho anakimiliki mwenyewe mm -hmm. nimekusaidia mm -hmm. umesaidika mpaka hapo ulipofika na mimi sasa nataka kutumia mm -hmm. sikichukui kwa sababu ya uhasidi na. sikichukui kwa sababu ya uhadui nakichukua au unirudishie kwa sababu na mimi nataka kukitumia mtoto wangu anataka kutumia mm -hmm. familia yangu inataka kutumia na kuomba tu unirudishie huu ndio uaminifu namna unavyofaa kuwa naam no. no. Sheikh kuna kingine ambacho pia katika kutunziana siri no. ni kutunza amana Sa. na kuna ambao uh, allah subhanahu wataala katika qurani amemithilisha ili ni kando na hilo la kutunza siri lakini no. nadhani linaingia pia mm -hmm. katika kat, tumekatazwa kama waislamu tusijasusiane no. tusichunguzane na kingine pia tusirambane visogo no na kuna hadith ya bwana mtume muhammad wasallam ambayo anasema uh, afdalu lislami lmari tarkuhu ma mala yhnehi ya no. yaani ubora wa muislamu ni kukaa mbali na kukaa kando na mambo yasiyo mhusu. mhusu hata kidogo no. shekh akija mtu akasikia kitu no. ambacho hakimhusu no. lakini anamfahamu ambacho, ambaye kinamhusu ambacho, ambacho amekisikia Ndia na kilikuwa kinazungumziwa baina ya watu wawili kwa hivyo baina yao hawa watu wawili wanaweka siri lakini akawa yeye ni mtu watatu ambaye amesikia tu kwa kupita Naam. kisha akaenda akamwarifu mwenzake mm -hmm. o nimesikia wenzako hukuwa na wanasema kadha kadha na kadha sheh yule ambaye amesikia mm -hmm. mazungumzo ya wa waja wawili mm -hmm. amevuruga amana kwa njia gani sheh hili ni jambo ambalo litakuwa na mtazamo wa ndani zaidi ikiwa mimi na wewe tunamzungumza ndugu yetu fulani mm. lile ambalo tunamzungumza nalo yeah. ni jambo la aina gani ni jambo ambalo tunamzungumza kama kumsengenya mm. au tunamzungumza kwa njia ambayo labda sisi wenyewe tunatafuta njia ya kuweza kwenda kumnasihi mm -hmm. ili tuweze tu kuona kwamba lile ambalo alikuwa nalo ataliwacha kwa nasaha ambazo tutampa Ayu. ama tuna tunalizungumza kwa njia gani kwa njia ya kumkejeli mm. unaona Ngam. ikiwa jambo kama hili ni kwa njia ambayo ni ya kutafuta suluhu mm. au namna ya sisi kuweza kwenda kumkalisha chini Ayu huyu watatu aliyelisikia hafai kwenda kumweleza liwe ni la gheri ama ni la shari hafai kwenda kumweleza Aha. kwa sababu huyu atakuwa anatoa maneno haya anayapeleka kule na hata yapeleka kwa image ambayo tulikuwa nayo na, na. na kusudio ambalo tulikuwa nalo na sisi yeye ataenda kule akisema abdurazaq alikuwa nakuzungumza hivi ustadh rashid alikuwa na kuzungumza hivi, kuzungumza hivi no. hawa kwako kwa si watu wazuri yule atatoka kule na jaziba na hasira no. atakuja kutovuruga amani itakatika baina yetu na yeye mahali kama pale no. lakini akituachia sisi wenyewe kwa muda wetu na nafasi yetu no. na hekima ambayo tutapata namna ya kumwaproch na tuende tumkalishe chini hmm. basi hakutakuwa na matatizo ya aina yoyote hmm. na yule ima alichukue kwa uzuri hmm. au alichukue kwa ubaya hmm. sasa itakuwa ni baina yake na nini <coughs> na hmm. nafsi yake hmm. ikiwa ni jambo ambalo labda sisi tunamsengenya sasa hmm. sisi tunamzungumza kwa kejeli hmm. ni jambo ambalo halifai hmm. na huyo ambaye atakwenda kulisikia hafai kuruka kwenda kumzungumzia yule anafaa kutunasihi mimi na wewe ambao na. tunalizungumza jambo kama lile kwa njia ambayo ni ya sukhuria ya kumkejeli ndugu yetu kwa sababu allah subhanahu wataala hatutaki tu ni wenye kulana nyama zetu mola subhanahu wataala anatuambia ndani ya quran na. ayuhibu ahadukum an yakula lahma akhihi maita nyinyi nani kati yenu anapendekezwa nani anapenda anatamani hmm. kula nyama ya ndugu yake ambaye amekufa bila hamilu. shaka hakuna Na. hili mnalichukia sasa hmm. mwenyezimungu subhanahu wataala e watakullah mwogopeni mwenyezimungu inallaha mwenyezi hmm. mwenyezimungu atakubali toba zenu kwa sababu yeye ni mpole hmm. kwa hivyo hapa lazima kuwe kuna hikma ambayo itatumika hmm kwa huyu mtu watatu ambaye amekwenda kulisikia neno kama lile au yeah. jambo kama lile ambalo tunamzungumzia ndugu yetu ambaye hayuko pale yeah. je tunalizungumza kwa njia ambayo ni ya kutafuta suluhu kuweza kwenda kumnasihi yeah. au tunal, tunamzungumza kwa njia ambayo ni ya kumkejeli na kumsengenya na na kufanya na ku, yani, ku, ku, kumshusha katika daraja yake yeah. kuila nyama yake kama leo tunazungumza hivyo kesho tutarudi tuzungumze kesho turudi mm -hmm. no. no. na tija haitapatikana shaonabwana na huyu watatu anaweza akatumia njia hii ya kuweza kwenda kumweleza mm -hmm. ya kuweza kwenda kumweleza no. ndugu yangu nimesikia watu sio nimemsikia abdurazak <laughs> nimesikia watu no. wamekaa chini wakikuzungumza na hili na hili na hili no. ndugu yangu mimi sikutaka kuwa kuwaunga wale hmm. au kujiunga na wale katika kukuzungumza lakini kama ndugu yako mwislamu kama unalifanya basi Wacha. liwache hili shekh uh, tuzungumzie kingine ambacho kinahusiana na kuweka amana so. mja ambaye amepatiwa amana hapaswi kukitumia akikitumia tuseme Naam. labda ilikuwa ni pesa Ndia. akaletewa akaambiwa shilingi elfu kadhaa ningependa unishikie Ndia. labda kwa mwezi mmoja Sa. nitakuja kuzichukua hizi hela baadaye yule mja mwenye kupatiwa zile hela mm. akaamua nina hizi shilingi kadhaa ambazo najua zina dhamani nitazitumia mm -hmm. kisha ambaye atakuja kuzichukua kwa sababu ni amana yake nitamkabidhi mm -hmm. labda atumie katika mahitaji yake Sa. kisha akaamua baadaye atarejesha mm -hmm. ama aamue kuingiza zile hela katika biashara akapata faida kisha mwenye kuzikujia zile hela atamkabidhi ile, ile pesa ambayo alimpa yeye mm -hmm. amepata faida baadaye no. shekh haya ni mambo mawili nadhani tofauti lakini yanaingia katika kipengee kimoja sheh ningependa ufafanue zaidi no. kuna makosa ama hakuna makosa wa kwanza akatumia zile pesa kujisaidia katika dharura no kisha akarejesha na wa pili akatumia zile pesa katika kufanya biashara kisha akazirejesha katika wakati uliotarajiwa Ndia. na yule ambaye alimwachia amana ile ilenashehe uh, amana shehe ni amana naam amana ya mtu haipaswi kutumiwa mm -hmm. ikiwa haija Eh, fungiliwa kwamba unaweza na yule kimaneno na yule mwenye amana kwamba unaweza ukiitumia ndugu yangu nakupatia amana yangu kama hii Naam. najua hizi ni hela najua hizi ni fedha <clears throat> na sisi wote tunaweza kuwa na mahitaji ya kifedha lakini kwangu mimi Naam. hii amana ama fedha kama hizi nta, ntazihitaji baada ya mwaka mmoja kwa hivyo wewe kama uko na mahitaji ya kifedha na unajua kabla mwaka mmoja unaweza ukarudisha na. tumia alafu urudishe kwa sababu mimi nitakuja baada ya mwaka mmoja ni- nichukue ni, ni, ni amana yangu hapa hakuna matatizo na ambayo yataingiza zile hela katika biashara kisha akamregeshea mwenye kuja baada ya no. faidaio lakini hata, hata mpa mgao katika ile faida mm -hmm. akaamua mimi ulinikabidhi labda shilingi lakimojandio nimechukua ile shilingi laki moja nikaenda nikafanyia nayo biashara kisha nikafanya biashara nayo nikapata faida no. labda maradufu ama mm -hmm. nusu yake asilimia hamsini mm -hmm. kisha ukija nakakwambia moja yako hii hapa ndio Sheikh, nitakuwa nimekosea ama sijakosea ni ukosefu wa amana na. ni ukosefu wa amana kwa sababu huyu mtu amekukabidhi wewe akijua kwamba wewe ni muaminifu hmm. umezichukua fedha kama zile na. umeenda umezifanyia biashara hmm. bila ya idhini yake na, na ni haki yake hmm. ni milki yake wewe ni amin hmm. custodian ambaye umeaminiwa umepewa tu uweke sio uende kueet katika mambo ambayo labda yatakuletea faida baadaye mm. ndio ukuje umrudishie mtu kama huku ni kukosa uaminifu kwa haifai na basi yeah. kama mja amefanya hivyo kisha mwenye amana akaijia nitapaswa kumpatia ile laki moja pamoja na faida ambayo nilipata yote mm. ama nitapaswa kufanya isha katika visa ambavyo mtume wasallam alitueleza katika hadithi mm kuna <coughs> kuna bwana ambaye hadithi ya watu watatu Aywa. kuna bwana ambaye e, alikuwa na wafanyikazi na. wafanyikazi kama wale baada ya mwezi kumalizika mmoja alienda zake akawacha na malipo yake Aywa. yale malipo mshahara wake aliwacha na akaenda baada ya miaka yule bwana alirudi na. akiwa amezeeka amebadilika kabisa akamuuliza tajiri wake wanikumbuka meme akamwambia na. sikukumbuki nani ni fulani fulani unakumbuka mimi nikienda nilienda mshahara wangu likuachia umwezisuhkuawdasaaanaaaaaadaa tuadiri kabani miaka isishaaningefiisa mimi hmm. nikue fukara utapokea Ntakupati, ntakupatia nini katika mshahara ambao uliwacha Aywa lakini yule bwana alikuwa ni mwaminifu mm. alizichukua hela za yule mfanyakazi wake aliyeenda mm -hmm. baada ya kumaliza kazi yake ya mwezi kumalizika na. akaziweka mahali ambako zikawa zinazaa aliziweka katika mifugo alinunua ngamia moja mm -hmm. ama mbili mm -hmm. akaziweka katika zizi zikazaana zikazaana akabadilisha ngamia akawa na ngamia na ngombe na mbuzi mazizi kadha ya mifugo na. yule bwana alipokuja akaambiwa mshahara wako ni haya mazizi chukua huu ndio mshahara wako mm -hmm. kamwambia usimfanyie Naam. simfanyie na. masahara bwana mimi nataka mshahara wangu dirahamu tano nilizokuacha nazo mm -hmm. kamwambia hizo ndizo niliziweka katika mifugo na mifugo ilikuwa inazaana muda baada mwingine mpaka mazizi ndio yamekuwa haya mm -hmm yule bwana akaingia katika mazizi akafungua mazizi akakusanya wanyama wote akaenda naoinahitj mm -hmm. inahitaji inahitaji <laughs> imani ya hali ya juu na inahitaji yaqini ya hali ya juu mwislamu okay. kufanya hivi huyu bwana alivyofanya ambavyo yeah. mtume sallahu alaihi wasalam anatueleza yeah. sasa mimi nimechukua amana yako nimeiingiza katika biashara mm -hmm. nimepata nime, nime faida na kupata faida na kupata faida mm -hmm. ukija kwanza hata wengine shekhe hufanya makubwa zaidi mm -hmm. namwambia tu wajua mm -hmm. bwana pesa likuwa nimeziweka mahali fulani na alafu siu ikafanyika nini sasa nimeambiwa kwanza lazima ntangojea miezi miwili miezi mitatu ndio niweze kwenda kuzin kumbe ameziweka katika biashara anangojea ile faida apate ndio amrudishie Naam. mwenyewe bila ya kumweleza kwamba amana yako nimeiweka katika biashara na mda ambayo nimefanya biashara na amana yako mm -hmm nimeweza kupata ribhi faida kiasi hiki kiasi hiki kiasi hiki mm -hmm. aidha unihalalishie faida kwa sababu mimi ndime, ndio nimetolea jasho mm -hmm. uchukue amana yako au tugawane faida kama hii mm -hmm. huu ndio islamahekh haya mambo yote ambayo yanafungamana na amana ni no. mambo ambayo yanahitaji uchaji mungu wa hali ya kabisa na katika hadith mtume muhamad wasallam wakati alipojiwa na malaika jibril malaikajibril aliwahi kumuuliza mal al ihsan mtume no. muhammad sal llah alhwasallam akasema an tabud llah kaanaka tarah fain lam takun tarah fainahu yarak alihsan ama wema ni kumwabudu allah subhanahu wataala kana kwamba unamwona kwa so. sababu iwapo haumwoni kwa yaqini hatumwoni no. twafaa kufahamu kuwa anatuona sisi shekh ningependa tuzungumzie ni mambo gani ambayo yanapelekea waja kukosa uaminifu ndugu yangu kuna mambo mengi ambayo yanawapelekea binadamu kukosa uaminifu mm. mambo mengi no. ya maisha na kitabia mm -hmm. kwanza kuna ile choyo cha nafsi mm -hmm. choyo ni ni hubu lkhair mm -hmm. kujipendelea mazuri wewe peke yako no. kwamba fulani asipate hii inawapelekea watu kukosa uaminifu kitu cha pili ni hubu dunia mm. kuipenda dunia kuipenda dunia kwamba hapa katika dunia niishi vizuri mimi nisiwe na shida ya aina yoyote Aywa. bal kuna watu hasa ambao wanazungumza kwa midomo yao mm. wacha niishi vizuri hapa duniani hata kama akhira nitaenda kuchomwa mm. ni watu wanaozungumza maneno kama bora niishi vizuri hapa hata kama nitaishi miaka miaka mitano au miaka kumi na. kuliko niishi miaka hamsini kwa shida hubu dunia mm -hmm. pili ule wivu baina yetu sisi binadamu kwamba mimi nakuonea wivu na. unanipita kimaisha na. unaishi mahali pazuri vipi mbona mimi nisiishi mahali pazuri Aa. ushaona na. sasa haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yanatupelekea sisi binadamu kukosa uaminifu mm -hmm. na kuona kwamba eti yule hawezi kuwa ni bora kuliko mimi au kuliko mtoto wangu au kuliko huyu ambaye yuko karibu yangu mm -hmm. wacha nifanye khiana kwa sababu hili la yule lisimfikie mm -hmm. lakini limfikie huyu ambaye yuko karibu yangu Aywa. kwa sababu huyu na mimi likinifika atakuwa pamoja nami kuliko yule ambaye yuko, mba, yuko, mba. Ambaye yuko mbali yeah. hivi hizi ni, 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 ni baadhi tu ya mambo ambazo zinatupelekea sisi binadamu kukosa uaminifu katika maisha yetu shekh ningependa tuzungumzie adhabu ambazo mja anapata Na. wakati anapofanya khiana katika amana ambayo amepewa kwa sababu ukiangalia moja katika mambo ambayo waja watadaiwa yeah. watakapokuwa wanataka kupita katika sirat mmoja atasemekana kuwa huyu alinidhulumu naam huyu naye alinitusi Na huyu naye alikata kizazi no. na kufanya khiana katika amana ambayo mja amempa mwenzake mm -hmm. ni katika dhulma no. shekh ningependa tuzungumzie adhabu ambazo mja atazipata no. tuzungumzie za akhira na pia vile vile tuzungumzie katika dunia no. atapata hasara gani mwenye kuchezea amana za watu e, Mungu subhanahu ameweka adhabu na punishment katika kila kosa ambalo mwanadamu atakuwa analifanya mm -hmm, mm -hmm. katika dunia kama hii Ayu. iwapo mwanadamu kama huyu hataleta tauba mm -hmm. hatatubia na kumwomba msamaha mwenyezi mungu subhanahu wa taala mtumi mm -hmm. sallallahu alayhi wasallam anatuambia so, so. wale ambao wamekosa uaminifu wamekuwa na sifa ya khiana katika maisha yao Ayu. siku ya kiama mungu subhanahu wataala atakwenda kuwafufua mm -hmm. wakiwa na bendera ambazo zimeandikwa hain hhain mm. kwamba mtu yeye ni hain amekuwa akihini akifanya khiana katika kile ambacho amekwenda kupewa Naam. na watu au kukabidhiwa na watu katika maisha maisha yeah. yake hapa duniani mwenyezimungu subhanahu wa taala watu kama hawa hataweka mahali pazuri Ayu. bila shaka watafufuliwa wakielekea motoni mm. na hawatakuwa na lolote la kujitetea nalo mbele ya mwenyezimungu subhanahu wa taala hapa katika dunia watu kama hao watajiona ndio wapo katika nafasi mzuri mm. wao ni werevu lakini watu kama watakuwa ni wadhalilifu sana mm. maisha ambayo watakuwa wanaishi ni, ni maisha ya udhalilifu na bila shaka khiana kama zile ambazo watakuwa, wanakuja kuzifanya licha kuwadhuru wao wenyewe binafsi bali zitakwenda kudhuru mpaka katika vizazi ambavyo vinakuja Naam. vizazi vyao vyenyewe vinakwenda kudhurika kwa sababu ya ile khiana ambayo watu kama wamekwenda kuifanya sasa ikiwa muislamu anakwenda kulijua hili kwamba baya nitakalolifanya khiana nitakayoifanya mimi katika maisha yangu inakwenda kumwafekti mtoto wangu mm. Wa kuafekti mtoto wa mtoto wangu kuafekti mtoto wa mtoto wa mtoto wangu hivyo basi kwa nini, ikiwa mtu kama huyo ako na hisia za aina yoyote mm. kwamba watu kama wanafaa kuwa katika nafasi ambayo allah tabaraka taala amewaumbia katika dunia yao no. basi hataweza kuingia katika hiana shehi aliliu no. katika dunia mm -hmm. ni udhalilifu katika ahirasheh la mwisho kabisa tukitamatisha kipindi chetu cha leo no. umetaja kuwa mja atapata hasara kama hiyo no. katika dunia na akhira iwapo hata tubia no na yule mja ambaye amefanya hiana katika amana kwa ufupi kabisa shekh no. akishatubia kwa allah no. atapaswa kurejesha zile amana ama baada ya kutubia yuko sawa la hili lipo katika shurutu tauba hmm. sharti ambazo ni za tauba no awe ni mwenye kurudisha mm -hmm. madhlama ambazo amekwenda kudhulumu watu Naam. awarudishie mm -hmm. ndipo arudi kuomba mwenyezi mungu subhanahu wa taala msamaha Naam. kama mfano amedhulumu watu sasa imefika mahali yeye mwenyewe ni ha, fukara amefukarika kabisa Naam. hana kitu Naam. anataka kurudi kwa allah subhanahu wa taala arudi kwa mwenyezimungu subhanahu wa taala na atumie wakati wake mwingi sana ambao allah atampa katika kuwaombea Mm -hmm. msamaha wale ambao amewadhulumu ah. na kuwafanyia ihsan wale ambao amewadhulumu no. asijiweke mbali na wao ajiweke karibu na wao awafanyie ihsan awaombee duaa awaombee msamaha kwa mwenyezimungu subhanahu wa taala ala Alla llaha mwenyezi mwenyezimungu siku ya qiama huyo akiona kwamba ah kumbe huyu fulani alikuwa ananidhulumu ni mimi lakini ameshindwa namna ya kukulipa thawabu zake ambazo anakupa kama zawadi ni hizi hmm. alikuombea msamaha kwa mwenyezimungu subhanahu wataala hmm. alikuombea dua kwa mwenyezimungu subhanahu mambo yako yalikuwa anaenda kwa sababu ya dua zake anazokuombea huenda kakusamehe mbele ya allah tabaraka wataala Allahu Akbar. Na. Shukran sana Sheikh kwa kuungana nasi. Natamani sana tungeendelea na, na mjadala huu. Kuna mengi sana ambao mwenyewe nimeweza kujifunza na kunufaika nayo. Na. Natumai pia mtazamaji pale nyumbani ameweza kunufaika. Bija. Barakallahu fika Sheikh. Na mtazamaji pale nyumbani tumefikia tamati ya kipindi chetu cha anashid leo hii. Natumai pia wewe pale nyumbani umeweza kunufaika na kile ambacho tumeweza kujadiliana leo hii na panapo majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane wiki ijayo saa kama saa hizi ili tuweze kutekeleza kile ambacho ni baina ya wa waislamu ambacho ni kukumbushana mema na kukatazana maovu iwapo umeingia katika kipindi kwa kuchelewa waweza kutazama marudio siku ya jumanne kuanzia mida ya saa 6 mpaka saa saba mchana na vile vile pia tunapokamilisha kipindi chetu cha leo kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi chetu cha leo al ah hussein al ukht iman vilevile pia tunaye Rosemary pale juu na tunao fundi wa mitambo mmoja wao anafahamika kama mwajuma tuna alan oshome pia mwelekezi wetu ambaye ni mtayarishi wetu pia anafahamika kama ibrahim na faith na ros wote pale itifaki ikiwa amezingatiwa ningependa kukuaga kwa salamu tukufu ya janna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatual عيشوا مجتمعين أحلى سنين عشق وحب وحنان فرحة وبسمة وأمان سعادة واطمئنان طول الزمان أتمنى أمان 5-4. Imagine.